kufundisha ili kuanzia. Ukijaribu kujipa hayo madaraka ndio kama mnaanza kugombana na wazazi. Na heshima yako inapotea. Kwa hiyo mapendekezo haya kitu kimoja tumesema hatutaki kukisema na tunakisema tu kwa heshima ya taifa letu. Katiba ya sasa Zanzibar tumewaambieni mmevunja, na tuko tunamzana kwenye tume mmevunja.
hey, nadhani anazoea tu, anakula hapo, anakula hapo. Basi nadhani kila mtu anatembea anakula. Lakini kama ni tusi la mkutano mimi nimeliheshimu. Kwenye kikao kwenye wazee haitakiwi kuhadhari kwenye wazee. Tusi na kubali na mama na mwanamke na wanaume ukiambia kama ile kuna ile mama nasikia anamwambia ile mama kasia. Anamwambia Lisu, nasikia ni tusi si kwa na kizazi hiki. Nasikia anamwambia Lisu, Lisu ukutahii. Lakini kwenye waziri wa mama alikuwa na haki, kama aliona lindisi lile linatanga tanga alisoni msimamo wa mama, anaweza kusema yeye alikutahiri. Ana anaruhusiwa. Ni nini ile waziri? Mahali pa kutengeneza, mahali pa kuafikia. Hakuna woga, hakuna kutusi, hakuna fitina, hakuna unafiki. Vyama vimejaa unafiki pale. Pale ni wazee hawaendi wezi, wezi huambiwa na wazee wenzao. Na wewe unasema nini? Ng'ombe zako unasikia zilitoka kwa Masai. Wewe unatuambia una maziwa, maziwa gani? Wale ng'ombe ni hivyo. Kwa watu, watu wanaotaka kwenye ile wazee, kama unaiba, huendi kwenye wazee. Utaadhibika, wazee wako watakwambia. Na napenda kusema, karibu baadhi yetu tutasema wale wanaosumbua wale. Sasa. Marahaba, ujambo? Sijambo, habari za kazi? Kazi salama tu. Na habari za kwako? Nzuri nzuri. Msikilizaji na mtazamaji, ni mzee wa zaidi ya miaka 75 hivi. Miaka 76. Tarehe 12 mwezi wa 4 mwezi huu nilitimiza. Hongera sana. Asante sana. Na ukishuhudia mzee Butiku taifa likitimiza miaka 50 mikononi mwako. Ni kweli nimeishuhudia na nafurahi kwamba nimeweza kushuhudia. Nini unaona mzee Butiku? Kutoka mwaka 1961 wakati tunapata uhuru mpaka 1964 tunaungana na Zanzibar. Kitu gani hapo unaweza ukalieleza jamii ukiwa kwanza kioo cha jamii kama mzee mtumishi wa umma kwa miaka mingi kwenye taifa na bado unalitumikia taifa? Mabadiliko makubwa sana ni vigumu kuyaeleza na ya aina nyingi. Kwanza 1961 nilikuwa bado niko shule Makerere. Ndiyo. Nasoma. Paka 64 nilipotoka kwa miaka mitatu. Kwa wakati tunapata uhuru nilikuwa bado shule. Nasoma. Baadaye na tulikuwa tunatawaliwa. Ndiyo. Mimi nilikuwa naishi kijijini. Nafasi zangu zote nilizopata kati ya mwaka 47 nilipoingia shule mpaka nilipo kwenda chuo kikuu ilikuwa na wakati wa ukoloni kwa kweli. Lakini tuliweza kusoma, tuliweza kusoma, tuliweza kutafutwa huko vijijini, tuliweza kupewa ushindi wetu bila ubaguzi. Nani alinijua siku hizo huko vijijini? Lakini nilifanya mtihani na mimi sikuwahi kurudia. Miaka 17 yote niliyosoma nimekwenda kila mwaka na kwenda na hakuna hata siku moja barua yangu ilichelewa kunifikia na kunionyesha niende wapi ni kutoka shule fulani. Kwa hiyo kulikuwa na kwa kweli kiango kikubwa cha kujali kusomesha wale ambao wana uwezo na kuwasaidia kwenda shule zilizostahili na kupata elimu nzuri. Hiyo nashukuru. Of course baada ya hapo tumepata uhuru. Tangu uhuru mpaka leo mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Maendeleo ni makubwa tu. Ukisema utazama vitu ambavyo nikianza na watu wetu wamebadilika, wanajiamini zaidi kuliko walivyokuwa mwanzo. Bado wananyanyasika na umaskini, lakini wana uhuru wa kutosha.
pamoja na malalamiko ya hapa na pale, demokrasia imepanuka sana, uoga wa viongozi umepungua kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kokoe naweza kusema utu wa watu wetu kama ilivyokusudiwa na wale waasisi wetu taifa letu limeujali na limejitahidi kuimarisha, na hata kelele ya sasa kuhusu mapungufu katika eneo hilo, maadili, miko, uongozi, ni kwa sababu watu wetu wana mwamko mkubwa zaidi na wana uhuru mkubwa zaidi wa kusema yale wanayopenda kusema kama ulivyoona hapa. Naam. Upande wa vitu kumetokea mabadiliko mengi. Ninachokumbuka ni usafiri. Ulikuwa mbaya kabisa, kuna barabara, ni njia vichochoro tu. Basi nakumbuka mimi kijiji kwangu kulikuwa na moja tunapita saa 9 usiku. Unakumbuka ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa basi la dereva moja alikuwa anaitwa Murimi. Ninapigwa endeli hivi kuliwasha. Ndio. Basi anatoka Msoma kilomita 240 kutoka Msoma mjini kwenda Mwanza ni safari ya saa zaidi ya 12. Wakati mwingine 16 hivi. Hata wakati mwingine 18. Na nimeona hiyo, nimeshuhudia mabarabara yanakwenda na badilika kidogo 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 kidogo. Leo wakati nashughulika na mambo ya mchakato. Ndio. Nilikuwa nasema mchakato ungefanyika miaka 10 iliyopita tusingeukamilisha. Lakini ilipofanyika safari hii, njia zilikuwa nzuri, ziko za lami, zingine zimekamilika, zingine zinajengeka, na zile maram ni nzuri watu wote. Kwa hiyo huko kuna mabadiliko mengi ya umeme na simu. Umeme siku hizo na ukuta porini huko unapita, bado hujaenda kila mahali. Maji bado ni shida, lakini naona ile mipango iliyokuwepo mingine ilikufa lakini inafufuliwa. Shule walikuwa watoto wanasoma wachache, lakini tangu UPE, Universal Primary Education, elimu ya wote ilipopitishwa mwaka 74, watoto wetu wameongezeka, wote wanakwenda shule. Na nadhani na miaka michache iliyopita iliamuliwa sasa wote wanaopata ushindi secondary, primary, waende secondary bila kujali sana viwango vya ushindi. Hapo hapo taifa litapata wataalamu bora kwenye mfumo huo? Litapata, litakosa. Ndani mule wako watoto wana akili kabisa, wanashinda mtihani vizuri. Shinda mtihani vizuri. Wako wa ambao wana akili kiangu watapata bahati mbaya, wengine wanatoka wakukamilisha. Kwa hiyo mambo haya ukitaka kuwapa elimu wote kama tunavyotamani, alafu ukataka vile vile kupata elimu ya watu, elimu bora zaidi kwa wachache ambao taifa linawahitaji kwa mambo fulani, kuna siku zote tatizo. Lakini kikubwa ni kwamba tunaelimisha wa vijana wetu, na sasa hivi kelele za wazazi kwamba elimu, viwango vya elimu vimeshuka, naona serikali imesikia, wanajitahidi, lakini bado tuko mbali. Sasa ni kweli tuna upungufu mkubwa, wakati mwingine wale tulikuwa tunatazamia si wazuri sana, na hasa katika lugha. Unajua elimu vile vile ni lugha. Vijana wasome shuleni, lakini waweze kujieleza yale waliosema, waweze kueleza wanachosema, waweze kuandika. Tuna upungufu mkubwa sana katika kufundisha lugha, hata ya Kiswahili. Ukisoma karatasi zao zina matatizo mengi. Lakini ni kuku na yai. Elimu bora kwa wachache kama ilivyokuwa zamani, au elimu bora kwa wote na viwango vishuka kidogo, na kwa hiyo mpate hasara, lakini mkitazama isije kuwa hasara na iwatumbukiza katika dimbwe kabisa kabisa. Mpate hasara kwa muda, lakini baadaye mvuke. Mtazamaji, msikilizaji, taifa la Tanzania likiwa na zaidi ya watu kama milioni 43 hivi, huku asilimia 65 ya wakazi wake hawa ni vijana, na wakati huu naongea na wewe, basi wazee hawa kwa nguvu zao, weledi wao, wameweza kulinda rasilimali lukuki katika umri wao wote kwa kulitumikia taifa hili. Nini kinajiri Tanzania sasa wakati huu, taifa mwaka 2014 hivi, taifa likiwa na mambo makuu matatu:
Kwanza ni katiba, lakini pili uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa mwaka 2014. Uchaguzi mkuu wa serikali kuu, yani wabunge na raisi, mwaka 2015. Hili la nne, masuala haya yanayohusu daftari la wapiga kura. Mzee ametaja kitu kimoja ambacho Mzee Butiku mlisimamia sana, maadili na utawala bora, mkiweka mihimili yenu kwamba ili tuendelee tunahitaji ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora, na mkasimamia kwamba rasilimali rukuki, pengine mtazamaji msikilizaji, ndio nchi pekee duniani kuwa na madini chini ya ardhi, pengine hayapo katika uso mwingine wowote wa dunia. Tanzanite, kuna madini mengine yamepatikana sasa urani, lakini haya madini ya viambata tunavyovitumia, kwa mfano simu na hivi vyote tunavyorushia matangazo, ni nchi ya pili Tanzania kupatikana sasa. Makaa ya mawe na vitu vingine, wazee hawa mlilinda na mmeshuhudia kwa miaka 50. Swala la utawala bora leo likoje Tanzania? Swala la utawala bora linaeleweka Tanzania. Wa Tanzania karibu wote sasa, hata watoto wa shule ambao wana akili, wanajua maana ya utawala bora, wanataka utawala bora kwa sababu wanaupima kwa jinsi watawala wale waliowachagua kidemokrasia wanavyosimamia kazi na jinsi kazi hizo zinavyojitafsiri katika maslahi yao. Kwa hiyo pale ambapo hawayaoni, wanasema, wanapiga kelele, wapi hapa utawala bora? Kwa hiyo elimu, wanaona wazazi na wanafunzi wanasema, wapi elimu bora? Afya wanasema, wapi elimu bora? Cha kilimo wanasema, mbona hatujalima? Madini wanasema, mali yetu mbona ni nyingi, lakini tunaona kama tunavyoona kama inakwenda nje kwa watu wanaitwa wawekezaji, sisi hatupati sana. Kwa hiyo utawala bora ndivyo hivyo, kuhakikisha kwamba watu kwa jumla kwa mujibu wa katiba na sheria wanaridhika na utendaji, kwa sababu utendaji wa viongozi na serikali unawasaidia, unawawezesha watu kupata maslahi yao. Ni wakati huu sasa, Mzee Butiku, tunashuhudia watu wakipora rasilimali. Hata twiga anapakiwa kwenye ndege. Tunaona vifo vya wanyama, kwa mfano tembo. Labda mtazamaji msikilizaji, taifa la Tanzania katika urithi wa kidunia linatajwa kuwa taifa bora kabisa urithi wa mazingira na viumbe, huku 80% ya ardhi ya Tanzania haijaguswa. Idadi ya wakazi katika taifa hili wametumia kwa 20% tu ardhi ya Tanzania, ndio ardhi bora yenye rutuba. Nafikiri katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ni nchi ya kwanza. Hiki unachokiona sasa na malalamiko mengi ya ubadhirifu, utovu wa nidhamu, kuto kujali maadili kama wakati wenu mkilitumikia taifa hili, nini kimekosekana hapo na wapi tunaanguka, Mzee Butiku? Nadhani kilicho, sijui kama kimekosekana au kimepungua, ndio ni malezi bora. Hapa katikati mabadiliko yamekuwa mengi. Ndiyo. Na tangu baba taifa Mwalimu atoke, mabadiliko yamekuwa mengi na kuhusiana na watu wa nje kumeongezeka. Ndiyo. Kwa hiyo mimi na viongozi wetu, nia njema na si wote, lakini baadhi yao tumepoteza, tumepungukiwa kidogo kwenye malezi, na kwa sababu sisi wenyewe tumebabaika kidogo katika kuzingatia misingi ya maadili. Hapa nalaumiwa nani? Wazazi wote wanalaumiwa, wazazi kwa sababu nao ni viongozi. Naam. Miaka yote tuliokaa, haiwezekani kwamba wazazi hawajui maana ya malezi bora. Wanajua. Imeelezwa sana, Nyerere alieleza sana mapungufu ya wazazi katika ngazi hii ya wazazi, nyumba zetu, madawa ya kulevya, kuvuta masigara, watoto kukosa adabu, wazee kupungukiwa maadili kama vijana. Hiyo ngazi moja. Ngazi ya nyingine ni ngazi ya utawala. Ngazi ya utawala, hao ni katika katiba ya nchi. Katiba yetu ukisoma ni nzuri sana,
ina misingi, ina maadili, ina miko, ina maelekezo ya kutosha kuhusu namna ya kutekeleza na namna ya kutumia mali na namna ya kuhusiana na serikali na watu. Kuna mapungufu hapo. Kwa hiyo unaweza kusema vile vile viongozi wa ngazi hiyo serikalini, viongozi wa umma, na wao katika kulea kwa mujibu wa katiba yetu tuliyokubaliana na sheria ambazo zinatakiwa zitokane na katiba hiyo wamejitahidi, lakini mapungufu bado ni makubwa. Ndio maana unaona kidogo tume hata sisi tunatambua. Kwa mfano, rushwa imekuwa kubwa sana katika taifa letu sasa. Wala haina aibu. Na rushwa huu, baba taifa ametoka anaipigia kelele na anasema nchi hii inanuka rushwa, inanuka rushwa. Harufu ya rushwa imeendelea kuwa kali zaidi. Kupenda mali kupindukia mpaka hata kusahau wajibu watu. Watu wanafukuzana na huwa anasema, unajua kama kuku wa kienyeji anafukuzana na panzi. Anasazama juu tu, anajigonga hata katika mti, lakini mradi apate mali. Hiyo ngazi yote, vijana, watu wa katikati, viongozi ambao wengi ni vijana, tumepungukiwa katika maadili hayo. Kwa hiyo usimamizi wa mambo yetu ya taifa, jitihada iko kubwa kabisa ya jitihada, lakini upungufu nao ni mkubwa na ni dhahiri. Taifa linaangukia wapi? Taifa kwa miaka 50 ijayo ambayo nyinyi mmetufikisha. Bahati nzuri misingi ya mwanzo ilikuwa imara na mlisimamia. Kwa hiyo tulisimamia kama unavyoona sisi. Mimi niko hapo, ukija kwangu ukinilinganisha na vijana wa siku hizi hawa, hata niliowaacha nyuma na wanaokuja hawafanani na mimi. Nimeridhika. Nina heshima. Ndio maana hata leo nilikuwa namwambia wenzangu hapa, mniache na jina langu. Mimi nina jina mbele ya wenzangu, najitahidi. Sikosi vidhambi kidogo na mapungufu kama binadamu. Lakini uroho huu wa mali, matumizi ya madaraka vibaya sikuweza kuwa nayo. Kutojali kazi za umma, kutoheshimu watu na mambo mengine ambayo ni ya utu ukiwa kiongozi au ukiwa raia. Hiyo yamepungua, na lazima tukubali, viongozi wetu wakubali, na lazima wazazi wakubali, na lazima watoto wetu wakubali. Na ndio nadhani upungufu ndio ulifanya tukasema katiba. Watu waliona kuna shida, kuna shibo, nadhani waliamua vizuri. Hii katiba nadhani na kasoro, tutengeneze nyingine iwe msingi, isimamie mambo haya. Na unaona tumetengeneza, na ubishi wake ni mkubwa. Hapo labda mtazamaji, msikilizaji, tunashuhudia sasa taifa langu Tanzania kwa kiwango kikubwa, bila kuuma maneno, likiwadharau wazee, likiwadharau walimu, likidharau historia ya taifa lake. Kwa nini nimekuwa nikiongea na wazee? Umemsikia jana mzee Joseph Sinde Warioba. Huyu ni msomi, lakini leo naongea na mzee huyu kulionyesha taifa kwamba ni wapi tunaanguka tukiacha kuwatumia wazee hawa, walimu hawa, na bila kuuma maneno. Kuto kujua historia ya mambo ya taifa lako ni kuto kulijua taifa lako, na huo sio uzalendo. Baba, najisikia vibaya kwa sababu una umri wa baba yangu. Hivi wakati ule mnaingia kwenye mamlaka, mlikuwa mnafanyaje ili kumpata kiongozi ambaye mnaona atakuwa mwadilifu? Tunasikia kulikuwepo na chuo cha uongozi, kulikuwepo na kupimwa kwa kiongozi awe kijana au mzee. Nikiangalia bunge la Tanzania, ninaona vijana wengi. Nikimwangalia mzee sita na mama sita ndani, alafu nikishuhudia kijana akiongea au kumzomea mzee sita, taifa linakwenda wapi? Kwenye swala la uongozi, nini kimekosekana mpaka tunapata viongozi ambao anaweza akasimama na akasema chochote popote bila kujali maslahi ya taifa, bila kujali maslahi ya wazee, hata walimu wake? Toto mleavyo ndivyo akuavyo. Huko mwanzo waasisi wetu walisimamia, kwanza walitengeneza katiba nyepesi tu, ndiyo, yenye misingi na ijali utu
inajali heshima ya watu, inajali haki zao na inajali maslahi yao na ushiriki wao wote kwa pamoja katika kujiletea maendeleo yao, iliyokataza viongozi kuwa tofauti sana na wale wanaoongoza kwa maana mbili: kutumia madaraka vibaya, kujitutumua tutumua, au kujirundikia mali ukawa na tofauti ukaanza kunyanza. Mambo yalizuiwa katika miko ya viongozi na yalisimamiwa. Yalisimamiwa. Ukikiuka, ukikiuka pale pale unapata adhabu. Kwa hiyo chama ndicho kilisimamia jambo hili, serikali sio sana, lakini ilikuwa uongozi ulisimamiwa na chama. Kwa kamati kuu ya chama, halmashauri kama mwanzo ilikuwa chama kimoja, na Nyerere alikuwepo na wenzake, ilisimamiwa hiyo almost 100%. Kwa hiyo tukapata mwelekeo huu. Na utaona viongozi wengi wa wakati ule hawana mambo hayo, makeke, utajiri, wote wamekuwa wazee, wamekufa, hata kina mzee Marechera hawa ni watu wa kawaida tu. Na mzee Moyo, na mzee Moyo, na mzee Lusinde, utawakuta wazee wa namna hiyo wana vijumba vyao vya kawaida na wameridhika kusikii kwamba wanatafuta siyo nini, na wameritumikia kwa miaka mingi sana na wanafurahi. Taabu ni kwamba vijana hawa waliokuja, uongozi waliokuja mpya mpya hawa, wanaona kama wazee hao walikuwa wajinga. Sema wajinga ninyi, hamkushughulika kama tunavyoshughulika na mali, tazama wajinga. Lakini nadhani wazee wa aina hiyo na sisi tuliowafuata, tunaona hao wajana, vijana hao si wajinga tu. Nadhani wajinga, lakini wako wengine labda ni wapumbavu. Hawaelewi kitu. Kwa hiyo malezi, mtoto mleavu malezi, kwa chama kilikuwepo, serikali ilikuwepo na yenyewe ilisimamiwa na chama, na kofia zilikuwa hizo hizo za viongozi huku na huku, kwa hiyo walisimamia vizuri. Kwa hiyo tuliweza ku, alafu kulikuwa na vyuo kama vile Kivukoni kilikuwa kinafundisha. Lakini vile vile kwa viongozi wengine hata katika chama na serikali, mwalimu waliweza kujenga jeshi zuri sana, na jeshi letu bado ni jeshi zuri sana. Katika nakumbuka mzee ulikuwa kanali wa jeshi. Hapana, mimi ni meja. Ni meja. Nimestaafu. Samahani sana. Unajua ukitaja cheo tofauti cha usije ukafanya wakanifunga. Mimi ni meja. Ni meja mstaafu. Nilikwenda jeshini kwa utaratibu wa mgambo, lakini nikafaulu vizuri kabisa. Nikwenda kwenye officer cadet training na nikafuzu nikawa officer. Mwishowe niliporudi State House, jeshi wakaniheshimu, wakanipromote, wakaniweka katika ngazi ya meja. Unajua ngazi ya meja ni nzuri, huko chini sana, huko juu sana, huko katikati, maofisa wakubwa na lakini ni mwanajeshi. Na unazingatia misingi. Na mpaka leo naheshimu sana jeshi letu, ndio maana sipendi litumbukizwe tunguzwe kama kwamba kweli liko hivyo, haliko hivi. Hii ni jeshi nadhifu. Nadhifu. Nikirudi kwenye jeshi, nadhifu. Mzee Joseph, jeshi letu lilipata tabu sana wakati hatuna chakula. Nakumbuka kihistoria, nilikuwa mdogo mno. Liliweza kujikimu hata kwa chakula. Nakumbuka lilikosa hata viatu. Na waliweza kuwa waadilifu mpaka leo. Na ni kweli kabisa. Na walipata shida na nguo, pata uniform, wametumwa kazi ngumu. Kazi ngumu. Hata baada ya Idi Amin alikuwa na vifaa vingi. Baada ya Idi Amin alikuwa na vifaa vingi. Jeshi letu limesaidia ukombozi wa Afrika. Walikuwa nakwenda huko hawaku, na ni jeshi zuri, limebaki zuri mpaka leo. Na mwalimu alijua hivi. Kwa hiyo wanasiasa wengi pamoja na rais wetu Kikwete, ndio Kikwete ni lieutenant colonel sasa hivi, lakini alikwenda jeshi kutokea kwenye chama. Mwalimu alikuwa anachagua pate kada anawapeleka kwenye jeshi